Mami. Eh. Habari gani? Nzuri. Eh. Si usonge tu hapa hivi. Si niko hapa. Eh, niko nataka kutoa mimba. Eh. Eh. Unataka kutoa mimba? Eh. Hey, buda. Mako. Iliingililia wapi? Ai ni kitambo. Na kwani wewe ni Fiat? Sasa ni karibu miezi 3. Mimba. Eh, si ndio nataka kutoa. Naona nika umembulu. Sio hivi fulani unafikiria? Ili nitunga. Hapa hivi. Eh, hapa hivi kwa mkuu. Wewe si mimi nakwambia go wache uadongo. Hiyo ni mwiba. Oh, si mimba, mwiba. Eh, mimba ndio ni kitu moja tu. Atoa uadongo hapa. Mako, okay. Mako. Ah, kena. Eh, buda leo umeua look. Crasha kweli ya buda, lazima niwakilishe. Ana bro. Ai, sasa wapi saa hii? Eh, buda ni koti, na koti, koti, koti. Yaani, bwana imenyoroka. Hapana. Jana nilikuwa na suti. Lakini na kachu. Jana nilivaa suti. Made, unaweza nichunia mboga 5 na kulipa kesho? Gai kena. Hadi mboga za 5 ni kitu ya kukopa. Hapana. Jana nilikuwa kwa bucha. Hatuzi vitu vihapo. Na nunanga nyama hii wiki yote. Ni vile hujaniona. Bro, unichukulie uniweke hapo hivi. Wazi, wazi. Hey, unafanya ngadi kazi ya mjengo kena? Hapana, nilikuwa nasaidia ule bro. Hii mimi IT specialist. Hizi hadi iko nimesahau kitu lakini acha tu. Hujanipata nikwaje job yangu real? Cheki. Hizi job yangu. Kena, kama kana tushananga hivyo. Hapana, itoshanangi hivyo. Yangu itoshani hivyo ni vile kuna baridi. Ungeiona jana ngoja. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hakuna. Ulisikia wapi? Mwishimu, uli sikia wani? Ya, nilijua utafiga. Ya. Ya, na depend. Ya. Si sana. Niwe kumis? Ya. Chilia tu hapa saa hii. Kani ni mashinda uwe. Ano nini? Pepuji. Leta iyo. Ni yangu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hey y'all, come look at this. Yesterday I went to the shop, I bought a new freezer. I came and took it back to the house and put it next to the refrigerator. Now they're just chilling. Kitani, eh? What is this on your head? Hair. When I shave it all? I don't know. You won't shave it. Don't leave me. See, I have this friend called Anne. And she has a big tummy. So, do I call her anatomy? Don't leave me. No. What is this, Kimani? A cow. When I make it disappear? What? I don't know. Don't leave me. Come here. This is for the ladies. When your boyfriend does not appreciate your jokes about fruit, let that man go. What do you used to see? My eye. Yes. Don't leave me. I can't see. Don't leave me.
alisema ni amka nge 12. Alafu ushinda hapo na remote na nilikuwa nataka kuwa Sophia the first. Kwa nini muna nifanyanga hivo? Is it my fault that I am born last born? Is it my fault that I am adorable and beautiful kualiko? Wacha niwambie mamu na baba watakuja. Naomi si uliniambia mpaka ati ula, ati ningepata corona niwaache. Never never mama taka. Nitawasema. Nini menifanyia mtoto? Mama! Naomi pale alikuwa ameniganga nikakufa kadogo. Kama siyo your prayers ningekuwa nimeisha kabisa. Aliniambia ati mimi nilizaliwa kama wewe ni unajua nimegundua success is not all about me. Unacheki mimi hata nimlajizi tu za mademu na nataka kufocus kwa maisha yangu. Mademu atakuangusha, mademu atakufilisisha bro. Kwanza pesa ni mbona mtumia credit atakuangusha. No please. Kwa mbele yangu wanachukua kijiti aje wanamdunga kwa mapua hivi paka inaenda inaguza paka hapa kwa pyrethrum. Eh? Awaridhiki wanachoma tena wanadunga kwa mdomo. Paka inakuja imejipaka ugali. Unaniambia pia mimi wanifanye namna hiyo. Eh? Na jana yake nimekuwa nimefanyiwa postmortem sababu ya kumeza mate. Eh? Wasipobadilisha style ya kupima corona mimi siwezi kupima corona. I cannot measure corona. I cannot. Na ndiyo sababu I cannot leave my neck naked. Nimefunga paka hapa. Na nitaka. Hey! Woo! Hey, shit boy. Wapi maski yako? Sasa ni nini nakusumbua? Na sisi hapa tu nimetembea sikukua naye. Hapo umetembea maski iko wapi? Hebu shika sanitizer. Hata haitoshi. Nini zinakusumbua? How have you been? Sasa tunaweza piga story. Kwa akili yake tunakuaje na maski yake at least kando. Hey, wacha tumalize hapo ndio niwaeke. How you been? I am well. Sasa leta. Mask. Guys, unakaa vizuri. Thank you. Umeimprove. Asante. Mzuri sana. Haya, mbona nipatia coffee, utanipatia juice, utanipatia shot ya nini? Shot ya kiriu. Shot ya nini? Shoti yenye anakunywa ni ya drinking chocolate. Yeah. Eh. Mtoto si anakula siku hizi fei. Mtoto anakula kwa hivyo? Akili ya malenge. Si anakula malenge na viazi. Unanyonyesha? Si nina pump. Sasa ukipump ukuje uanze kuitisha shoti. Anaitisha shoti ya nini? Mbona anataka nini shoti? Mpatie kuna mtungi ya drinking chocolate. Mtungi. Si chocolate si mtoto anakula. Tutakunywa hizo vitu zingine akifikisha. Tell me. Hey, how have you been? Let's hear you. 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 Na wewe ndio nani? Ai, kwa unikumbuki. Nimekuuliza swali rahisi sana. Wewe ndio nani? Diva wa mtaa. Wacha nikwambie kitu moja fe. Na unisikize. Sina nia ya kuanzisha nyumba ama mjengo hapa. Sina nia kuanzisha nyumba. Ndio unletea wasichana kupika uji kwa. Twende. Songa. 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 Song
mimi nikitoka hivi niko safe. Ni kweli. Ndio ndio kusema ni mask. Eh. Unatengenezaje na wapi? Ah, sasa si unajua ukupata hizi parakuwa sijafika. Mask ziko kila pahali. Sasa hii itakusaidiaje? Itakinga nini? Shwali. Hey, haiwezi. Haiwezi sasa. Lakini hii dunia. Fanya hivi. Eh. Enda alafu tengeneze mask, sawa? Eh. Kesho nisikupate uko na hiki tu kwa nje. Hii si mask, ni maganda. First of all, use the formula Y is equals to MX plus C to determine your body. Kuru kushukara kasha kuru kukunkun. Kuru kushukara kasha kuru kukunkun. Are you getting? Kuru kushukara kasha kuru kukunkun. Okay, so let's now welcome your Kiswahili teacher. Hamjambo wanafunzi. Atujambo mwalimu. Ah, somo letu la leo ni kuhusu vitenzi visisitizi. Ah, tuliona kuwa Imuok, warazi wanabuya. Waweza changanua kutumia Govana wakidigi ni lagunya. Donga gota ni kuliet mashashola. Sasa katika kutumia jedwali Senke ikiriet ni keuti. Sawa, wacha tumkaribisha mwalimu wetu wa kemia. Tuendelea na ile somo siku nyingine. Today we are going to talk about organic chemistry. Chama choche ya machingri na makidri. Ama rezi wanapanja ni wanigri. And in organic chemistry we have bonds. Can you say bonds? Na fufuwa ile inengi wana zibri. Rengwa wako chiromo kwa njifri. Hi, sasa ma'am. Please send me pocket money. Twelve seconds later. Jesus is Lord. Auongei, pita ako huku. Mwambi kama ako huku, watisho wake wanateseka. Akae huku. Na ulitoa api yo lipstick. Makasi watu sana. Kwa na umechanga, mka unaitua nani? Unaitua Revis Msera. Revis? Eh. Revis. Naitua Revis. Spell your name? R-E-W-I-S. Ero. Usidanga. Mpo mrembo, lakini najipaka makeup mingi. Na nyuma huna. Kama unalipa nyumba 50k. Wewe. Kwa nini nalipa rurashi? Okay. So how much is this again? 100,000. 100,000. 100,000. This looks like my. All right, thank you. Thank you. And I'm paying for everything. Honey, please pay, let us go. Video. Kwangu kama anacheka.
wisdom. Ni unataka? Pure wisdom. This is light. I put it on my head. Headlight. Kengine madam, uko na biro na paper? Biro paper, biro paper. I draw a dash. I put it here. Dashboard. Dashboard. Ilikuwa funny. Hapana. Ilikuwa funny. Hapana. Kengine kamwisho. Kengine kamwisho. I switch on my net. Alafu niweke hapa bonnet. Boss na ni waste your time. Na ni waste your time sasa. Na ni waste ya. Tumea hai kidogo hapa kama dakika moja hivi. That's what's up, man. I'm cool, my nigga. May say my friend. How are you, man? How do you feel, man? So, guy, I'm feeling proud, man. Mraba, iniko, I'm coming in TZ, man. So, now niko TZ, man. Manake nini niyo? I know. Manake nini kwa Kiswahili? I don't know, sijui, eh. Mimi toko tu. Mshikaji wako mkaliona anasema kwamba moja kati ya watu ambao pia...